hamna. Hata kwanza vile vya kusukuli. Wende nilombea kifagio kule kwa mkoleta. Kifagio? Eh. Kimbia uniletee kifagio nipitishe pitishe hapo. Usikawia kule. Sitakaa. Unapendaka michezo sana pana kukawia kule. Baba anje kufagia kicha barudishi. Mama, msiku zenye tuko ndani haistahili hata kubuzia hata kukimoya hapa kwa hii nyumba. Unisikia? Eh? Kana mtakwenda kufagia na nini mfagilie hapa hapa. Unisikia? Fagilia hapa hapa. Ile kifagio haibuzie ile lupango pale. Fagio si. Mna zoea échanger ma vie toi ta beba tu na narudisha facilement. Tu viens, papa. Oui, tu as un problème. V12. Où est-ce que tu as un enseignement civil? Courage. Mais papa, tu as un principal enseignement qui est un peu plus grand. Tu as un problème. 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 Na mimi nasema hivi, kifagio wangu haizi kutoka. Napo kana biko na nguvu, balete pasele yabo hapa, baifagiri hapa. Mzee wako mtumishi wa Mungu. Haupashwe jikomporte sa vile bengine, wanjua kuleta amani mukartie. Kukua mtumishi wa Mungu haiko kuwa. Sijumu natufundisha msamaha. Haa, sema mzuri. Mimi siko naripisha kisasi. Niko nakwenda kuheshimia taratibu ya inchi nye balisemaka. Kila mtu kwake na vitu vyako kwako. Mama, fagilia pale. Na mtumishi Paulo ndio alisema kuko wakati ya kufanya kazi ya Mungu kupana injili na huko wakati ya kushona hema. Hapa niko wakati ya kushona hema hapa. Mama, fagilia hapa hapa na wewe. Anzi hapa. Fagia mzuri, fagia mzuri. Tia kifagio chini kama wanakuima wende kwenye. Fagilia pale, fagia. Achana na ule. Na senye maga nitakwenda kupana hapa. Fagia mama, fagia. Fagia mama. Fagia tule kote, fagia. Fagia mama. Fagia. In no way. Fagi yako mam, fagi. Eh. Tunamaliza mam. Leta hiyo hapa. Leta hiyo hapa, hii haiko ya kwenu hii. Kwenda yako mam. Kamata urudishe kule. Sasa mko mnafanya vitu. Maneno mnaoza sasa vile. Ni haita mafiki yako. Ala. Na kwenda kupriare. Nakwenda kumaombi. Huyu mtoto piko nafanyisha muzana kila mtu. Hebu nilimtumia kabisa kweli dadela, kweli kabisa. Mbona mtakia huwa mtu? Hebu nilikutumia mpaka saa hii. Manake saa hii ndio mimi nataka fagia sasa. Kifagio iko wapi mama? Ah, asiye kuna kifagio. Mimi nachoka mama. Unachoka sasa wewe nilikutuma? Mama, mbona nifagilie kule? Ufagilie kule. Juu ya nini? Asiju wa kero mba pafera, asiju kwa mbese walete mangu wago kwa kere pastele huko. Basi mie sijue vile. Jo unakawia mpaka vile. Uwa imefagilia ukulisa. Jo umefagia. Na wao unamafagilia kiwanja. Na wao kere pastele huko mama. Manake kukia sema mbele kama ndio vile vilikuwa ilikushinda. Omo ubakirie kule. Daniela. Asani, pito.
Mtoto mimi namtuma kifagio baba. Mimi namwambia niko na koropa hapa wewe ndio uniletee kifagio. Depo aliendea sasa ndio anarudi. Huyu mtoto na mchezo huyu wenda nina. Kisha usikie majibu ananipatia aseme walimwambia gisi naye afagilie kule juu naye na sisi tulisemaka bakuye bare pasere hapa. Na ukafagia? Si ukafagia. Jo? Yo, ya nini? Unasema unasema kwa kiatu naomba fela sasa tukawasema sawa kile pasilia pa kwetu. Ah! Jo amefagia depuis never. Mtu vraiment anaweza kuwa na roho vile mwa hii goma. Kula kwa bokoleta kule. Ndio nilimtu. Ah, huyu kirina. Tu baba anaombaka huyu mwenye vichake mahitaji ya nani? Ya nani yake ya ya wajakazi yake. Mimi sikukuaka hapa wakati walikiaka lomba fere, si vivyo wako. Mungu wangu wewe. Vrema pastor wewe anaweza fanya hivi mtu lakini na wewe madam. Yeye si ndio kujipatisha hai. Lakini unaongea tupatisha hai utaacha ule pastor ananizarau sasa. Sasa mzee, na wewe kabisa kuvitu ya binapanda bei hivi. Kwa ile sio unanipatiaka baba, njoo natosha kwa mifagio, nitosha kwa rafiki. Tunakofinana na wewe sio. Hawezi kofinana sio. Kunipatisha wewe utaiwa sasa gisi utatosha uchafu hapo. Ah, mimi unapenda nishifanye respecte partout nitoke huko kila mtu ni respecte, meti medena zonoro, zonoro shaka shu. Tunapenda mtu akuite madam, apre kofinuma. Karasio kadogo vile unapenda mtu aheme kila kitu kila kitu. Si huko kwa bibi nakosekana ka tu na wewe baba. Kwa na comprendre resa moya moya. Ah. Sawa kama ni batomate mbaache. Mbaache niwaza ni ba masamaki asemu zibebe. Ale bana kitu. La la la. Pepo juni ya mie vile. Eh? Faka seme mara pili. Eh? Akuya. Kika magoti pale. Baba. We. Ale. Pika magoti pale. Siko pastere, savie. Taka ukufundisha ligamu. Kamata mbio. Tu te vas ta chine là-bas qu'on a qu'on a ouais à quoi parler. Ebon. Il n'a quoi nini. Manquer respect ça y. Hein? Toto a ni conseil à diable wapa. A ni insulté. A ni insulté. Ou le fait nini joue à insulté. A ni insulté ou Toto. Hein? Quoi tu fais? Papa. Pourquoi est vraiment nuisible, dangereux pour santé à battre. Elle fait nini. Si toi, tu as quoi à m'encourager à nous conseiller à Diabou? C'est ça, Baba. Si vous voulez jouer à Java ou à ordre, Baba? Dio. Eh. Ça va, c'est un mouton, on a fait ici, on a fait une parade. Baba, qui est-ce que tu veux que tu aies? Maka! Ah, tu es là! Amèze! Ayo! Mama si mama, unafanya mzuri. Nilikuambia katu veduze, bitu mko mnakwenda kuandika mu mapapie, itakwenda kubashinda sasa kupratike sasa. Elewa hiyo unakuwa unaanza ku Dale, tutakuanzia njoo wewe. Sipendi bakia hapa, sipendi ma problem. Bana ile nasema useme kama wewe na wewe uko unafanya hichi. Kwenda kuipana na wewe. Eh. Hey. Unapanaka sisi tulikwenda kufasi tukwenda kwa. Bana unafanya hichi. Si ni zilizuko palpable za wanesha. Hapana tu kupana wanasema za watu wengine. Alifanya mara ngapi? Baba mara 4. Unakimbia. Akafanya tena unakimbia. Ndio baba. Utakwenda kusumbua mtoto hivi utakwenda kusumbua mtoto. Eh! Sio unasema huko kwenda kupana rasenyema useme huko unafanya hichi. Huko na masinye. Bakutie mu quarantaine kwanza.
tuone kama utakwenda kugo unataka kutugonjwesha hapa gonjwesha ba lakini papa titi tafuta batu bazima venye batakwenda kutia kazi ndio unapanga hivi hapana baba screw hapa baba venye kusema tu wanasema me pratique bakonde kufanya papa titi tuko ba mingi mwa ikongo hii ara Je suis un peu plus mutoto unamutia wewe mtu mzima unajita asawa Andre unakwenda kufanya huko huko unakwenda kutia mtoto ah torture unamtorture na unanawa mkono una chichikio uko bien ah ino wewe mwani no emanitisu ulinikuta niko mwafungo baba Sinon, ninge kurudishia kwanza mangumi ya samani tu. Ara. Ndiyo uko Claire, nisha sikia maneno nyoko nasima. Meujue kama mie siko kapabli kwa vili. Siyezi itika maneno wa vili. Imagine tuwa nisha kenda kumariaji ya batu bangapi, mina panaka kado, mina imiri nikose li papa ya kutembelea, mena nimepana kado kumariaji. Sikia, usifatane na vile. Nona, mariaji, hai kubali watu ononaka. Sinjue na konti. Ya maana ndiyo ni hili. Sa, merci. Daniela, uu ni dadako? Kwa na mwita demai. Unasikia? Ndiyo kwa. Mina sema nani? Demain. Ça va, pas naveler la Merci. Chérie, nami nous on a besoin de honorer quand même. Spedi ni ku ni ku toile ni ku rendeze apana. Ku ni honorer a eh, ku ni honorer a fait personne. Mais si quand t'as rien quoi vivre. Comment qu'on a besoin d'avoir toi si tu n'as pas après ma confinement, tu n'as pas prise de. Eh wale mie ile yako ya kuniambia uko na nionorer mie sipendi, sipendi bia vile. Wewe unajua kama Mungu mimi naombaka atakupatia makuta tunafanya mariage ya bia. Profite sa occasion à te présenter. Occasion gagne. Merci copain. Karibu. Habari yenu. Nzuri. Habari msiki. Nzuri. Oi nani kinda. Mba si sheri yangu, fiancé yangu, suna mtu atosha muona. Est-ce que kuna ki? Na namuna gani wewe intelektule mzima? Distance yenye uko nayo haikwambie kitu. Unaweza kala hivi namuna gani biko nasema batu ba respecte 1 metre. Ale wewe zogea huko. Simama. Hapa hivi. Mbona mbona umbeba mbali? Hana na maga? Hana na kasi ne? Je unasema fiancé? Umu yatakuletea magonjwa ndio fiancé. Hauna nayo na wewe. Wewe unasema na mbona hauna kazi? Attention. Kinda kila siku kwa nasikia. We, kwenu ni wapi? Kanyambongo kule ngambo andosho kushuka, mpaka hapa Katoi. Haa, uko kurajeze kabisa. Hii siku ni konfinima kila mtu anabakia kwao kunyumba. Uko nasikia? Kanyambongo kule kote. Na kila siku napenda hivi kinda. Uniulize mimi nilipata kumusikiti. Hainge kwa kusema nipikaka na mimi karate kama na mimi sai niko natembelea mtu nimekuwa nasikia biko nabambia. Unanifuata? Unanivimbia? Dada! Baba kuna kwani huko? Kuna kwani? Na kuita sio Kanyambongo. Kanyambongo njoo huyu. Njoo mwenye maacha nina kuita sai. Mvuki hapana vya Kanyambongo. Anatoka Kanyambongo njoo maana alisha kuwa Kanyambongo njoo huyu. Kule vile kote amupaka Katoi. Ah! Dada na wewe kuna kuraje? Karibu tena. Wewe usiko nafanya discussion na myomba yako. Hapana mama, myomba anakuwa na masifu. Mie susi yangu atoke umu. Konfinimani kila mtu anabakia kwao kunyumba. Joy. Basi kama atatoka. Huko nasema niko nakuwa mkali, nisa niko naona betizi za hivi. Kama atatoka ni polepole. Asimame aende. Myomba nakufanya. Simama uende kwenu. Simama uende kwenu. Sitaki nikuone tena hapa. Dada na wewe biko banasema watu wako nabakia kwa nyumba. Basa nye njobe nye hamuta rudia tena kumasomo. Wanabeba mamimba hamata rudia tena kumasomo. Jue kutoeshimia kanuni za inchi. Ikala kunyumba uchunge muda wa wana. Ifike uku ya tafuta mwenzako. Aende we, aende we, wende Kanyambongo. Kanyambongo.
Dada usikwanzika lakini niko finima tu jo. Hakuna vya kuomba msamaha aende kwabo. Aende kwao. Mama sikia. Wakati confinement naisha ndo narudia hapa. Si njoo mnamfukuza aende kwao. Muemba na wewe uende kwenu. Hapana kwa nazibia mwenzako vile. Ah, ule yuko baba yako. Kinda huyo anataka mala baba. Huyo mtoto. Acha byako dada, acha byako. Musinikamate mtoto. Ule mtoto nimesikia neno nyana anasema. Sasa uko unanisikia au yeye kama niko mkubwa yako? Hata uko mkubwa kama uko mkubwa uko na uko napatia mtoto maneno haina maana wewe nisiseme. Nimesikia Kiswahili ke mtoto anasema mzuri. Ananiambia na mie niende kwetu. Haniambia hata niende kwangu kwa nini aka yangu. Manake mko naikala wewe na bofu na hapa toto yenu mnaniongelea kusema mimi niende kwangu. Niende kwetu. Si regrette benye amesema niko na regrette benye wewe ulimtumana. Ah. Eh. Hey. Sawa, tutaona. Amesema niende kwangu, haina problem. Na kwangu na kwetu ndaenda, mimi tutaona upaye. Uko unashindwa kuwa mtu mzuri na mtoto aseme bwana kuongelee. Na wewe utakuwa caprice zako ndio ziko zinaacha mtoto naye anakuprofite. Na wewe ulishakuwa mtu mzima, utakuwa nasumbua kiana saa kindakinda mnyumba aye. Si wewe. Au ulishakuwa mtu mzima. Ah. Hii vere yangu huyu kindakinda ngekea ipasula. Na hakuna venye ananiletea kaumu. Mai tu mai, ule alikuwa alisahabu kunya kwao mai. Mpaka ya kwangu tu ndio akiakunya. Eh, ulisha eh sawa. Tunaanza anja. Tuanze na priere. Ndio, wewe mtoto mzuri. Tuombe. Tunashukuru Mungu kwa ona tupatia tena chakula hii. Tunasema asante. Mbele wenye wa kupata, tunombo wabariki na wapate kesho ama doi watakula. Tazama chakula tunatai kula, ilete afya katika mwili zetu. Kwa jina la Bwana na Mungu wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana apeti. Pole pole. Aomba kipili. Kinda kinda. Maombi gani yuko naomba tu au justifia hata maombi yako? Maombi inakuwaka iko justifia. Unaona deja tunakula hapa samaki. Una samaki lishakula watu ngapi kwa kuzama maulaki? Au tosha tele mapepo ya masamaki? Hii maraki wesiko na kama ni ya makaburi mbaba na kufaka wala ni ya wapi? Hii mindi. Una pepo za mindi? Mtu nombaye chakula. Unakiombea sadipa na mapepo ya ikona. Soko naomba. Madam. Akufundisha batoto sana. Mtoto anaomba gisi anayua na. Basi anasema tu chakula. Safari unaenda ambia wageni mwa hii period hivi. Bakuye bakifanye. Bakifanye. Banapasha jikonfine kwako. Mikono itakauka baba. Omba kila kitu na precision. Pepo safarini ziutoke msamaki. Mimi naombea Mungu baba mimi na bageki, bugari ya mwindi na maragi na samaki. Amen. Ukomba vile deja sio unasema ile Mungu baba bariki mihindi. Mungu anayama pepo zote za mihindi. Mungu baba bariki maragi. Mungu na rama mapepo. Ndio iko inapoa. Inapoa. Si tukule lakini. Tukule basi. Bwana Peti. Kwanza kwanza. Tuheshimie kwanza. Ah, usikule. Maraki si mimi na bali hivi. Vienjo vya hivi lakini. Si mwache kwa tukule. Acha unajua nini. Tuanze kwanza kula. Amen. Pole nene. Unaomba kuheshimia ba. Acha kuchomoka. Amen. Ona huyu. Wewe ndio akili mwa nyumba. Mimi huone tu hali tu ya gisu tu uko pale kama mita zinaenda. Aisha mumwaki kwa mule anakuta Mungu anakuta na mwanzo kule ana vile atasema ni. Tokea pale. Sisi basi tukafika kwa nyumba. Hapo kafika kwa nyumba. Bibi kuna fungua hapo kwa watosho wapi? Mbarabara. Haiko kwa nyumba. Tokea. Uko natia ubishi gani? Afie na wewe wewe mtakondesha Mungu. Ugonda si ulikuwa tu wa kugonda. Ulishana naye kwa wewe. Mitamwa. Bona kita tena mbali. Kiache pale. Mitamwa ni mimi. Pale tunapasha kula sasa kwa amani na roho. Mtu anakula na bugali na anja. Shuka na hakuna mwenye atatusumbua. Hapa haja kikuya. Anasema hapa watoto. Baba mikono ilisha kauka. Kitasha bugali ni nani? Raisha kwa dictator. Tunapasha kula mfano normal. Tunakula kama mtu kama normal, eh? Tusikule na tuko na pupa tunaogopa ogopa. Desordre. Sanga pi mtu atakoni. Regarde, regarde. Ondaria mna kukusana tena mule ndani. Tuende mtu tukule mu normal. Juu tukaendelea hivi, hakuna mwenye atakoni.
C'est pas pour rien qu'on a pas épouse comme la tienne. Tu connais mon bois normal. Tant. Niako. Asa mzee utakula na ile kukinyo. Tunapa chakula na tunaheshimia kanuni. Kama nyewe mnaenda banaweza wafunga hii magonjwa. Baki kubaba wewe peke unaenda wewe peke. Uko nasikia Daniel. Ni wewe peke. Familia kuna kukuzika. Kama ni butanti buwili ndio unaenda kuzika. Hmm? Tunapasha kula mvua normal. Normal yangu. Hmm? Unakata tongi yako bien. Juu basi kuzuie. Wakati turoko inafika usisikie roho yangu. Hmm? Mvua normal. Hmm? Normal yako. Mama kinda kinda. Kula. Manja. Hmm? Manja sherehe. Pale ina permettre na kuchate sababu la kindakina na zoa chate na tuko kumeza utachate na tuko ma normal zetu chopeka pole pole na normal skawi normal ya kindakina avance mon fils. Avance. Pole na sisi tumeza ongea maneno ya biashara unaona ushameza normal ya asingana wewe kama normal yako wengine namuona gani. Sulichopeka mara kwani ni normal yako. Kata bien. Normal yako na oriente kote kuna peni. Unaweza njia huku. Sasa ndio unaenda huku. Mimi naenda kwa normal yangu huku. Hmm? Avance madam, normal. Unaenda pale kwa safari. Hmm? Safa. Safa, wewe. Normal yako. Mbona apetita katika watoto? Ilifaa na kana jifunza tukisha toka mwa period ana distanga, ana distanga, ana distanga. Unakata mara ngapi? Normal yako ngapi? Maana kwa heshima mitindo. Normal yako. Urukonga nayo. Kata bien Daniela. My normal. Normal yangu. Unaona mimi? Hmm? Nikipenda mimi za kula hivi. Hmm? Tu shingali sia ichu sopi sia chopeka. Hmm? Tuna chopeka sasa normal yao. Avance madam, normal. Sasa hii ndio kukula modeli gani? Kwa fina mapa. Unasimambi kwanza. Siko na si. Maana yake hapo kuna vinyi kwa nafaa. Manje manje. Usitoleshe wengine chate, mofis chate. Nasema kadabu mezani. Ile foku kula mumavua iko international. Muma condition international. Normal yako. Normal yako babie, normal yako. Kafe mafiere tu. Wewe unapiga madouble wewe. Unapiga madouble? Mucho. Ewa ni hak. Tosha. Mukima, aone hima, my infections zinaweza kuwa. Hmm? Basi mtu atashiba eh. Unaona shiko fina wewe peke? Sasa njoo kukula gani ile mko wangu? Daniel, usipende hii tabia iko mwenye nyumba. Hmm? Mafi. Sitaki. Wacha vitu takula yeye sasa tu. Si unakula mpwa. Sasa kwa mimi na ba protege, ili kuwa protege. Unaoma enzi kigeni watu wiko kufanya. Sasa ngapi kujuma? Bainzi, watu panaje shisa enzi. Normal yako mafi. Chopeke yako unapenda. Hmm? Wewe mimi nakupatia dego yake. Unaweza chopeke yako na huku. Wala mafi. Normal yako. Hey, ni yangu hapa. Hmm? Bora mumbano international. Normal yako. Hmm? Nipatie kumaya kwa. Kwa sinione kipita narudisho juu nimekula kwa nani ya kindakinda pa. Ni normal yake juu nimetrishe pa. Ni normal yako. Mie deja na kwana normal mbili. Mie njo tete. Je suis la tête. Normal yang. Hmm? Apa meza tupeke marapili. Normal yang papa ki proko proko. Hmm? Normal ya kinda kinda. Hmm? Normal ya mama kinda kinda. Basi apetita. Mtu atakula vitu gani hapa? Apetita gani? Auna apetit. Mikulio gani? Daniela, auna apetit ma? Ma yuko wapi Daniela? Mada! Acha vyako. Unanizarau? Bantu zarau. Nako bedie normal ya mama yako. Sivile. Kila mtu akakule mwa normal ya zake. Mimi nakula kinda kinda unashiba. Unashiba? Kwa hona usha kula nini? Unashiba ni?
Tu es une femme normale, papa. Je suis une femme normale. Je vous protège, mes filles. Je vous protège. Je vous protège. Mes filles. Je vous protège. Je vous protège. Je vous protège. Je vous protège. Je t'aime, hein. Mes filles. Yako. Normal, Yako. Normal, Yako. À toi aussi, à toi, Ariko. Nous avons vraiment normal, ça, quoi? Papa. Ça, on a pour faire un confinement pour se mettre à se qui propre à quoi la sème normal à maman. Normal, à quoi? Quoi, si vous tout condamné? Il n'y a pas de mutu. Akiri, Naro, bien de face gani. Face moya. Pamoja. Amen. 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 Ndio maana kila kitu tutakuwa sauti ya chini sana. Muko mnanisikia? Ndio. Bale batu bakatusikia tu gizi tuko hapa. Batatufunga. Ndio maana mimi nasema hivi mama. Papa. Sasa tuko tunasema kususa sauti. Leo masikio njui iseme haleluya sana kekinywa. Yuru kote kikiningiaka mkinyo kinatokaka me. Kia mu masikio kinabakiaka mo. Ndiyo baba. Haleluya. Amen. Nasisikia mzuri sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wandugu, siku zenye tuko ndani ni siku ya kupaza sauti na kukua determine na kusema hata kama mtakuwa mnainuka kwa ajili yetu lakini sisi kama vile washindi tunabakia toujours yuru. Ile ni kweli baba. Ndio. Unasikia? Ndio baba. Na hapa sasa kizi mko hapa ba mingi mnie ndio wakati nje kusema sema no sasa tufunga kanisa sitatoa tena. Napata occasion. Moja ya 10 hakuna. Lakini kana huko na akili utafanya hizo yote. Haleluya. Amen. Basi tusimame tu kwanza tumtukuze Mungu. Tumsimame tumtukuze Mungu. Kwa sababu tutatukuza tunamsifu Bwana. Amen. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Pole Bwana, pole. Eh? Sasa uchukue pole. Ndio. Atu atenoro mushushe tu kidogo. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Mukona pana. Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Manitizu. Kuna kiri sawa we. Hei? Hei unoto kukonga mikongoteo ya bare batu kabisa. Wanafani. Funga kinyo ji. Unakonda kututosha musinga kabisa we. Uko tu jaburu kabisa sata. Hei? Unakonga kabisa makongeo ya bare batu. Mutu unakonga kevi. Papa, iko, mie, nitayua. Mekungungungungungu onzire bitu kani. Pita kule. Banduku mkuye haiko bale batu. Ni ufyo wangu koleta. Mkuye haiko bale batu. Haiko abo. Mkuye banduku mkuye. Ro yangu ilikuisha pasuka yote basi. Haiko tu ni hata na mimi roe ripika. Lakini yote baneno wa Mungu inashinda. Haleluya. Tuikari banduku. Kijana machachari utakuwa unatupa macho kule. Ndio baba, papa stay. Ofu haita tu mashaka haita tusumbua kukitu. Haitaweza kitu. Tatizo na maproblema njoo inaimiza msafiri kunjia zake.
Mwiko na imani hawezi ogopa. Basi tutasoma kitabu ya Wafalme 2. Sura yake ya 5. Mstari wa kwanza. Banasema nini? Basi Naamani jamadari wa jeshi la ufalme wa Suria. Amen. Amen. Naamani alikuwa jamadari wa jeshi la Suria. Naamani alikuwa mtu mwenye hawezi kuogopa. Ndio maana wanamuita jemadari. Sasa na nini kama vile majemadari? Eh? Si mko majemadari? Sasa kwa nini mulikimbia? Majemadari mulikimbia. Nini ni majemadari wa askari wa Yesu? Haleluya. Biblia ndio inasema hivi. Kitabu kia Mathayo. Sura yake ya 21, mstari wa 22 inasema hivi. Yote ambayo mutaomba kupitia maombi kwa imani mutayapewa. Amen. Amen. Pole pole bandugu. Ile amen tunakuwa nao bezo kule kukanisa. Sasa tulikuwa kukanisa hapa tunasema muimbe mseme amen niko Me hapa hivi unataka kunini? Eh? Lakini Mungu atakwenda kutusaidia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hatutamuogopa mtu. Hatutakuogopa mtu. Hata kama watatoka huku na kule lakini sisi kama vile washindi tutasii. Si mama waambie mwenzako tuko washindi. Niambie mwenzako hawatatuweza. Hawatatuweza. Are tunaimba tunamshukuru Mungu. Nini kitanitenga na Bwana wangu? Napandisha sauti na muna kani. Nipa mabasi muimbi pole pole bwana. Nipa pangie na sauti na mabasi. Hapana baba. Nipa pangie na sauti. Hapana. Unde mini kone. Nini tanitenga na bwana wangu. Matatizo itanitenga na bwana wangu. Itanitenga na bwana wangu. Atamani magonjwa itakunitenga na bwana wangu. Itanitenga na bwana wangu. Nini tanitenga na bwana wangu. Itanitenga na bwana wangu. Hatutawaogopa. Ambia mwingine hivi hatutawaogopa. Hao ni wanani? Kuna habana kitu? Kuna kitanitenga na Bwana. Hata vya dunia vitanitenga. Hata vya dunia vitanitenga. Sitawaogopa kitu. Sitaogopa kitu. Sitakufa. Sitakufa. Acha sasa wandugu wapenzi tukwende kumuomba Mungu. Ni sasa tulisema. Sasa tulisema. Ombea hitaji. Ombea hitaji yako yote unakuwa nayo. Omba. Baba, omba, omba. Jambo. Hey, jambo sana. Habari yako? Nzuri mzee. Mbona unakuja sasa hivi? Kuni nani? Kima. Mjakazi wa bwana huyu. Tena uko mbia makanisa huko. Papa Kirinda. Ba mdogo. Wewe monsieur. Monsieur. Uko fani? Toka kweni kianangu. Acha makondo. Uko mbia wapi? Vetu acha makondo. Uko mbia wapi? Yombe unakuzakuta makondo ya bwana. Uko nisikia? Eh?
Angalia bien unafanya. Hai kuma problema hizo kuna jikokotea. Eta eh, madam, atoka wende. Hapana. Toka wende. Hapana kukuza makondo. Toka. V12, V12. Toka wende. Musiende vile banduku, musiende vile basi. Tukamilishe neno banduku, tukamilishe basi neno. Tukamilishe neno, tukamilishe neno. Mweneko nele tu nusu yake. Pole pole mama, hata kufanya kitu, niko hapa. Nina sema, kila mtu atoke aende kwa. Ndiyo baba, ndiyo. Tukakuwea una. Tukamilishe neno, tukamilishe neno. Bwana awe nani? Mefie mdogo. Kiduze, huko unafanya vitu gani lakini? Na huko unafaa binini? Unafanya vitu gani lakini? Mara ngapi baisha kukataza hivi bia hivi? Ha. Mais tu ne fais pas comprendre. Unafanya vitu gani sa vile V12 qui en a wa? Mais je vous assure les kamata sa vile agent de l'ordre. Huko unasikia? Il faut tunakamilisha mitindo ilifanywa na gouvernement. Mais pourquoi? Papa mdogo. Wewe unaona somaka hii Biblia. Sini wewe. Nita kunifundisha maneno ya Mungu. Wewe unaona somai Biblia on te dit franchement patia Kaisari iliyo yake na Mungu iliyo yake. Sasa pulikuwa niye mpendeke mpatie Mungu iliyo yake. Kila kitu iko na wakati yake. Unapenda tu hapa, unapenda tupapatie tu ni Kaisari, Kaisari, Kaisari. Manake Mungu hana yake. Uko tayari kwenda samba ile kushiria? Ah, unataka kunitufungisha? Oh! Ah, nakupa sasa conclusion ya kwako vetu. Nakuiba tuma kama nipike kule kumulima. Kama inchi nasema mfunge kwanza makanisa. Haiko kusema hapo hawaingi yake mu makanisa. Kama nasema mfunge kwanza soko. Haiko kusema hapo hawaeme yake. Kama banasema mupisi musiingie batu umati. Musiingie ba mingi. Kama tuko naongea ifo tukuwe ku 1 metre. Eske munaheshimia pale wala pale batu yako balikuwa naheshimia. Haiko kusema wanabachukia. Menijua kuba proteje. Asa kama weye, pasteur, mutumishi wa Mungu upendi sikia ili. Unapenda maiwewe njua isikie. Ah, manike ulekonetre eh? Atabu, mutumishi yango ulekonetre. We njua naimwanga chini. Ah, ulekonetre. Mutumishi mwenye hasiki yake makubwa ya iji. Ah, unanifanya mutumishi sindikana. Tout autorité vient de Dieu. Bale nao ni Mungu alibatia na njoo mwenye alibazunguzumuzia kusudi baproteje population yake. Kama upeni sikia. Niko tu baba yako. Hata kana unasema niko tu baba yako, tu kile siku nabakia tu baba yako. Sawa, mi sikatale, uko baba yangu. Lakini siku takamatika tena. Inakuona. Hakuna mtu atanikamata. Ni yako ya kwanza na ya mwisho. Nilisho kusikia. Na huyu ni problem hiyo. Nilisho kusikia. Sawa. Nilisho kusikia. Jo unaanza tomboka. Lakini na wewe. Mama mimba biko hapa hivi watu kabambika mimba nafika hapa. Aba anguka kime wewe. Wewe tu kijana mzuri unataka kuanguka tu hivi tu mwaroka tu puku tu. Baba mchungaji ni Teresa. Ni Teresa. Tu ulikwenda kuona tu sasa vile kipofu. Hata Bartolomeo. Iko futu nakutana kana baba hapa viko tu na mtu yake tu mewe uko na macho hivi kabisa mekuku unanguka. Ha. Basi kwenda basi. Ile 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 niongetoa wewe kwenda nao huko msuri pe transport. Wewe usitoe. Sikukia leo na sadaka. Wewe utaweza kukia kunyumba ya Bwana mkono wazi. Eh? Wewe bakide tu pale saa utapona naye.